mazungumzo ambayo tuko nayo, na nataka kuhimiza wa Kenya, msijali, hakuna handshake. Hii ni mazungumzo tu, vile tutafanya kazi. Hakuna handshake. Ni vile tutarudisha bei ya bidhaa zote chini. Tuongee vizuri. Kwa hivyo sisi ni kuongea tu. Ni kuongea tu na tutaendelea kuongea. Lakini hii mazungumzo haitupeleki anywhere. Hakuna handshake. Ni mtu atulie kwake, aitikia alishindwa, kwa sababu kuna mshindi na mshindwa. Sidio? Lazima mtu tukue na winner na tukue na ule ameshindwa. Kwa hivyo hii mazungumzo ni mazungumzo tu. Hakuna handshake. Kariku. Kwa sababu imeonelea ni vizuri kutuletea court hapa kwetu, na tuko na hata ofisi ya mashamba hapa kwetu. Hapo awali tulikuwa tunasubuka sana, tunaenda Nakuru, tunaenda Nyahururu, wengine tunaenda na Nairobi, lakini sasa leo hii hizi maofisi ziko hapa kwetu. Hata court sasa iko hapa kwetu. Na nasihi sana sasa kwa vile court imekuja hapa, sio kusema every case inapelekwa hapa. Zile kesi ambazo watu wanaweza tatua nyumbani, wakae nyumbani waongee, ikiwa ni shida za kijamii waketi chini waongee na watatue hizi shida huko nyumbani. Kwa hivyo tunashukuru sana na tunasema asante. Yeah.